Specifically, as sugarcane farmers, you will have to go back almost 20 or 30 years to find a time where the sugarcane industry was thriving the way it is thriving today. Here in Kipsitet, Your Excellency, on a weekly basis, on account of the reforms that you have initiated in the sugar subsector, making sure that our factories are working, and on top of that, giving us the subsidized fertilizer program. On a weekly basis, Your Excellency, the amount of money that is in circulation, kwa hii town yetu ndogo tu hii hapa ya Kipsitet, factories zile ziko hapa ya Moroni, West Valley, Kibos na zingine, they pay close to 90 million Kenya shillings kwa wakulima hawa ambao unaona hapa. Na hiyo haijatutosha. We request, Your Excellency, kwa sababu now you have assented into the sugar bill and it is now an act of parliament, that hapa katika Kipsitet, because hii ndio headquarters yetu ya mambo ya askari katika Kericho, upatiane amri wale watu wa sugar directorate wawe wameweka sugar directorate na sugar research institute yao hapa Kipsitet, ili wakulima waweze kupata varati, sio hii maneno ya kungoja karibu 14-15 months, wapate ile varati ya baada ya miezi 12 wameshakata miwa kupeleka kwa kiwanda na wapatane na pesa yao. Mimi najua mheshimiwa rais, wewe ukisema hiyo sisi tunaweza kupona sana, because it is our intention that in the next 1 year, hiyo 90 million ambayo tunaongelea, hizi mashamba ambayo bado unaona iko empty, hawa watu ni watu wanajikaza sana, watapanda. We want to actually triple it so that kwa wiki moja unapata karibu 1200-1300 inazunguka katika town yetu ya Kipsitet. Ukifanya hivyo rais, tutakuwa na shukrani, na hiyo ndio itakuwa ile bottom up agenda ambaye uliahidi wakati wa campaign, kwamba mwananchi wa kawaida atapata manufaa na sio uchumi ya watu wachache peke yake pale Nairobi. Ya pili, mheshimiwa rais, nikubaliane na ile ambaye mama county na mheshimiwa justice wamekuomba, kwamba katika pale ambapo umewekea umepark ndege siku ya leo, kiwanja hiyo ni kiwanja mzuri sana ambaye wanabiashara wengi wako hapa wakiongozwa na kina mama wa soko hapa Kipsitet, wangependa uweke state of the art ESP market ambaye inaweza kajenga soko kubwa kabisa wafanye biashara yao katika mahali hapo. Na sio hiyo peke yake, tunajua katika serikali hii mheshimiwa rais uko na ile program ya housing. Hapa katika Soin tuko na viwanda mingi sana, tuna viwanda hivyo vya sukari nimekuambia, kuna ingine ya chuma, kuna ya simiti. Most of the employees ambao wanafanya kazi katika viwanda hivyo mara nyingi wanasumbuka kupata mahali pa kuishi. Mimi ningependa kukuomba mheshimiwa rais, ile program yako ya housing, hata sisi tuko na shamba ya kutosha hapa Kipsitet, wewe weka hiyo program, wajenge karibu nyumba 1000. Tauni ya Kipsitet ikikuwa kubwa, wamama wetu na vijana watapata biashara, na economy ya pande hii ya Soin itazidi kuinuka. Hiyo ni request ambaye ningependa kupatia wewe mheshimiwa rais. Nikikaribia kumalizia, chamua na mwani yenguti, Your Excellency, ingele ngolio nege ya inuru wesh enu li koba atembaya matoko namine laine moja wa som ole mheshimiwa rais kuyo ini yoni nyitoti enengu kiteke kurabiga apkericho meu utienech amenge hibi higalak mheshimiwa rais, because lakwene kwa kiborchi makatiati sikerebene kutot kori lakwet ako nere misingo legali ambaba konga amuni baba nyone moja kesom mheshimiwa rais ile kuyo ini yoni bongoni ngalechoton kumie utien biga apkericho kiteke mi kekonye akekere ngolionde noton. Ngalek ab chief, Your Excellency, nikikuren taifa care, kokamoche asom biik ab kale onge sirge en program inoton nebo social health, nikikuren taifa care. Kikiwal sheria nebo NHIF, ndamun NHIF kokibo biik tutikin ako kimokoitchin chong'inda biik, missing ko biik mwananchi nebo kawaida nemi ng'weny. Lakini sheria neki ndo iwech mheshimiwa rais age petition en bunge kokikon ki nekibare universal health coverage ne kokile chi age tugul taibo emet ab Kenya kwemoche ichut program inoton sige hakikisha ngele yange mian agiwe sipitali igoite kadi noton kinyoin agiwe ga. So amoche osom pika ab Kericho
Tege mingwen missing. Enkericho County came it and only 20% nebo registration. Yani mbik taman alaktukul ni it kongetenyu paga taman kubi goenge tiocheka sirge. Amacho so mogo le onge sirge en program minoton. Ago giginde en sheria. Kele ago chitane motindo agasi ku big mara vijana anakubo isiek anachebioso kumi ginege bare means testing instrument. Yani kibi monigole imuchi iliban silingat. Pogol aenge, pogol aeng, pogol somu. Ago mi maswali chege tebeni. Amaja so mogo ra. Yanga kite ebeni swali. Kume walu imuate tukuk jemetindai. Ngele mi bigalak leche yuege negele matindo ago. Ana matindo ade. Yanga kite ebeni poso gut. Sinyoru konyo isi tembeit. Negaega kusituku gala. So amaja som. Ole big up kericho osirge en program. Kogian pig tukul. Mimi nilikubali mheshimiwa rais. Na mimi najua waja niseme hii kwa Kiswahili. Watu wengi bado hawajakubali hii maneno ya taifa care. Kwa sababu wengi hawajajifunza tabia ya kusaidia Wakenya wenzao. Kusema ukweli rais, hii mzigo si ati rais. Mimi wakati ilikuwa NHIF, mimi kama Aaron Cheruyiot, nilikuwa nakatwa shilingi 1,700. Kwa mshahara wangu ile ya 1 million ukichukua 1,000 nitasikia kitu kweli. Lakini wakati payslip ya Oktoba imetoka, hata mimi karibu ni kuandikie message your excellence. Karibu ni kuambia umetuumiza kidogo. Kwa sababu, mimi nimekatwa 30,000. Lakini, 32,000 actually. Lakini wakati nimekumbuka, iyo 32,000 inaenda kusaidia mwananchi mwingine ambaye ajiwezi ambaye alinipigia kura, nikasema hiyo ni sawa. Afadhali isaidia mwananchi wa kawaida, kuliko hii mambo ambayo tunaitana arambe kwa kijiji kila siku. Situfanye tuone vile tunaweza kuwa na program moja ambaye inashughulikia wananchi wetu wote kwa safari moja wakielekea hospitali wanapata matibabu kwa njia iliyo sawa. Kwa hivyo mimi nataka kuhimiza Wakenya wote tafadhali, hata kama ni kupinga, hata kama ni kukosoa, jaribu kwanza enda hospitali ukiwa na ile kadi alafu ukuje utupatie ripoti. Tumepatiwa hapa ripoti kwamba wale wamejiandikisha katika program hii yetu ya Taifa Care, ukipatiana kadi ile inalipa bill. Unajua wengi wa wale ambao wanaendesha hii fitina na